Mmeokoa gharama nyingi sana za kutibu wagonjwa hawa kama tungepeleka nje, kama alivyosema waziri wa afya hapa. Mmeokoa pesa nyingi sana. Na katika huduma mnazozitoa hapa, nimeelezwa kule ndani kwamba kuna huduma zinatolewa kwa wale wenye msamaha wa serikali, hasa watoto. Wengi wanatibiwa kwa msamaha wa serikali. Lakini pia kuna makundi maalumu ambayo wana msamaha wa serikali. Sasa kuna ombi kwamba wale wanaotibiwa kwa msamaha wa serikali wangepelekwa nje au wangelipiwa hapa Jakaya Kikwete, zingelipwa pesa hizi. Basi kati ya hizo angalau 50-30% tugaieni tuendeleze huduma. Nataka kuambia waziri wa afya hilo liangalieni. Liangalieni.